Masaa yako vizuri. Unapotazama saa yako inasema ya kwamba ni saa 5:00 mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunaendelea maisha mapya katika Kristo. Hiyo ndio ujumbe wetu. Najua unafuatilia. Na neno hili linapofundishwa mahali hapa, ni vizuri pia unakaa unajichunguza ama unajiuliza, niko kwa njia ambayo inafaa ama ikwenda licha kana kwamba nakuja katika nyumba ya Mungu, na Mungu anaponitazama ataona ya kwamba hakika mimi mwenyewe niko mbali na yeye kabisa. Lakini ikwenda wewe ambaye wewe unakuja uone ya kwamba uko katika njia ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri pia kujihoji mwenyewe. Tunapofundishana neno hili, hatufundishani kwa sababu ya desturi ya kwamba mtumishi wa Mungu amepanga ya kwamba neno hili litafundishwa na likose kuwa impact katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Amen. Unajua kuna makanisa ambayo utapata kwamba hakika ni neno la msingi tu, na after hapo neno la msingi ni watu kusifu Mungu na kungojea neno la siku na watu kwenda nyumbani. Lakini hapa tumebarikiwa, tuko na kipindi ya youth, tunapata himizo, na baada ya himizo tunamsifu Mungu, tunakuja katika mafundisho. Sasa ukweli ni kwamba haya mafundisho kama hayatafanya kazi ndani yako, basi ni wewe mwenyewe utajiuliza. Maana mimi najua kwamba hakika siku moja ikwenda Mungu akukumbusha kwamba hakika neno hili mwaka fulani lilihubiriwa ukiwa duniani, ama lilifundishwa ukiwa duniani, ulilipokea namna gani? Kwa hivyo zingatia sana, maana kila neno ambalo linalokuja linakuja na impact yake kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, ya kwamba ukaweke maisha yako katika njia ya Kristo ili ukapate kuona mkono wa Bwana katika maisha yako. Tunapoendelea na neno letu, ikwenda utaniuliza ni kwa nini nimekatalia katika Agano Jipya. Maana niliposoma Agano la Kale niliona ya kwamba hakika katika Agano la Kale sheria ambayo ilikuwa labda mimi na wewe hatungeiweza, ndiposa Mungu akaona ya kwamba alete mwana akuje kwa ajili ya kutafuta uhai wangu na uhai wako. Maana unapoangalia katika Agano la Kale, mtu kama angepatikana na makosa ambayo inapaswa kwamba hakika akauawe, alikuwa anauawa. Na nikuwepo tu hadharani kwa uwanja, wakati wanasema ya kwamba mtu huyu afanywe nini, na mawe inaanza kufanya namna gani kuelekezea huyo mtu. Bwana posifu. Najua hata wewe umenisaidia kusoma Agano la Kale, na kama tunasoma Agano la Kale tunapata kwamba hakika kama mtu angepatikana ya kwamba amefanya dhambi ambayo inastahili ya kwamba hakika akakufe, alikuwa anapigwa mawe hadharani. Leo hii kama hilo mambo yangekuwa, nani angepatikana? Hakuna mtu ambaye angepatikana. Na unasoma pale unapata kwamba hakika hata kama mtu angepatikana katika makosa,
na si mnyama yoyote, bali unaelekezwa kwamba hakika enda ulete ng'ombe wa aina hii, kondoo wa aina hii, ni kwa ajili ya makosa yangu na yako. Ati hiyo ndiyo ambayo iliyokuwa kipatanisho ya mwanadamu wakati amefanya dhambi, anaposogea katika madhabahu. Wakati ule mnyama huyu anaposoma mbele hapa, wakati unapatanishwa kwa ajili ya dhambi ambazo ulifanya, ulikuwa unaleta mkono kwa huo mnyama. Na mambo yanazungumzwa kwa ajili ya dhambi yako na makuhani ambao walikuweko wakati huo. Na mtumishi wa Mungu aliniambia kwamba, alituambia kwa mara nyingine kwamba mnyama huyo baada ya kufanya namna hivyo alikuwa anafukuzwa, anaenda. Sasa wakati mnyama anaenda kama amekubebea dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mnyama anapoelekea msituni, hati inakuwa ya kwamba anaenda kama amebeba dhambi zako. Lakini ashukuriwe Mungu, kuna Yesu mwenye uhai, ametupatia uhai katika ule uzima ambao tulikuwa ndani yake. Haukuwa uzima ambao ulikuwa unafaa mimi na haukuwa unafaa wewe. Ndiposa akakuja ya kwamba akapata kuwa kipatanisho mwanadamu kutoka katika dhambi na kuingia katika njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ingekuwa wakati ule, basi inamaanisha kwamba tungefanya bidii sana hapa kanisani. Inamaanisha kwamba kila mtu angekuwa na mfugo, tungenunua mifugo. Kama ungepatikana kwamba hakika dhambi hii ambayo umefanya wiki hii inahitaji mfugo, sasa sijui ningekuwa tunakimbia nyumbani tukuje na hiyo mfugo, ndio sasa mambo iwe tumepewa hakika tumaini ambalo hakika labda mimi na wewe tutakosa kuona ile tumaini. Na mara nyingi, wacha nikwambie, unaona, sema kitu ya bure, sema kitu ya bure. Kitu ya bure inaonekana huko Nyandarua. Yaani wewe unaamka tu unaambia kwamba kuna pesa ziko hapa, nyinyi mupewe, mupige kura. Na vitu vya bure hata sisi wanga tunaziona. Wanga tunaona misaada inapokuja, hata wale watu ambao wanajiweza, unapata hata yeye anaenda kupanga laini, ni kwa sababu anahitaji kitu ambaye hajagharamia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyu ambaye amekuja kufufua uhai wako, kukutoa katika agano la kale. Yesu huyu ambaye hakika amekuja kupunguzia gharama ya mifugo. Amekuja kuleta mzigo mwepesi sana katika maisha yako na maisha yako. Sasa ni mimi na wewe tujue ya kwamba hakika Yesu hakuja kwetu kwa bure. Kama unachukulia kwamba hakika ni kwa bure, maana wao nasikia kwamba hakika ati neema ya Yesu imetosha. Tena unasikia wanasema ya kwamba hakika hati kwa mapigo yake tumepona. Lakini itajalisha kweli ya kwamba umepona kweli? Maana yeye hawezi enda kwa msalaba, alafu akishafika kwa msalaba wewe ukuje ufanye mambo yako na useme kwamba kwa mapigo yake tumepona. Itakuwa ni vigumu sana. Kuna andiko lingine ambalo nilisoma likaniambia kwamba ati hapo ndipo utakapomwambia kwamba ati Bwana nilifanya hii, nilikuwa mwimbaji, nilijitolea sana katika nyumba yako, nilikuja katika ibada yako bila kuchelewa. Naye anasema ya kwamba sikujui.
Kwa hivyo kuna haja tuambiwe ya kwamba hatujui. Si mimi na wewe tuimarishe uhusiano wetu, tujue kwamba katika uhai huu ambao tuko nao ni uhai ambao tumenunuliwa. Tumenunuliwa wapendwa. Wewe ni mtu wa dhamana. Tembea ukijua kwamba katika wewe ni mtu wa muhimu katika Mungu. Na hiyo udhamana zingatia sana. Wakati utakapocheza na hiyo udhamana, basi siku moja hiyo udhamana itakuondokea. Wacha tuingie katika neno letu. Waraka wa Yohana mstari wa 5. Waraka wa Yohana wa kwanza. Kuanzia hapo 5 chapter 1. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ni wa 5 kuanzia penyewe. Neno la Mungu linasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata na yeye aliyezaliwa naye na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Neno la Mungu asubuhi ya leo linatupatia tumaini. Wewe kukuja hapa ama mimi kukuja hapa, tunakuja hapa ni kwa sababu tumemwamini huyu Yesu Kristo. Na kama hakika mimi singeamini huyu Yesu Kristo, basi singepatikana mahali hapa. Wewe ungepatikana katika ushirika huu. Lakini kwa sababu na ile tumaini ambalo tumepewa, tunamwamini. Na tunapomwamini, tunamkujia huyo Yesu. Wakati unapoona tuko mahali hapa tukimsifu Mungu, wewe maanisha ni kwa sababu huyo Yesu ambaye tumemkujia tunamwendea kwa imani. Bwana asifiwe. Huyu Yesu tunamwendea kwa imani. Maana pasina imani hakika hatuwezi tukamwendea. Ni vigumu sana. Na neno la Mungu linasema ya kwamba kila mtu amwaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Unaona huo upendo ambao wewe unaweka kwa mtoto ambaye Mungu amekubariki nayo. Mtoto huyo utamuweka katika mazingira ambayo ni ya kupendeza mno. Na tumezaliwa na Mungu. Tumepewa uzima. Yesu anatupenda. Hapendi kuona ya kwamba mimi nimechukua njia zangu ambazo hazitampendeza. Maana watu wanapofanya mambo ambayo hayampendezi, hakika ataachana na mimi. Wakati anapoendea njia ambayo haimpendezi, hata ambatana pamoja na mimi, ataniacha. Na akishakuacha, sasa utabaki mtu ambaye hautaona faida yoyote katika Kristo. Unajua aliye na furaha katika Kristo, huyo ndiye ambaye atakayemfurahia tu peke yake. Lakini ukikosa hiyo furaha, hii inamaanisha kwamba hakika hata wakikwambia, nasikia wakisema kwamba hakika hata hapa turuke, lakini hiyo furaha ya kuruka itoka wapi? Maana mwenye furaha wewe hujamfurahia. Maana yeye ndiye ambaye anakubeba pamoja na hiyo furaha yake. Unajisikia pia kwamba hakika uko katika Yesu, uko hapa, lakini katika ulimwengu wa kiroho unafikiria kwamba hakika niko ndani ya Yesu.
tunapewa hiyo ahadi ya kwamba kila mtu amwaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na utaamini tu, kwa sababu unajua kuamini inamaanisha kwamba hakika utahitaji kufuatilia njia zake. Maana pasina kufuatilia, wacha nikuambie tena, itakuwa kazi bure. Unajua kuna watu ambao la sana nilikwambia kwamba kuna Mafarisayo walimuuliza Yesu ya kwamba ufalme wa mbinguni utakuja lini. Na mimi ninaposoma pale mahali wanga naona ya kwamba hakika walitaka kujua ili waachane na Yesu, waende njia zao, wakijua kwamba hakika ufalme, tuliahidiwa ufalme ya kwamba utakuja mwaka fulani, waachane zile njia zao mbaya zenye walikuwa wameziendea, ili wajitayarishe kwa ajili ya huo ufalme. Ni neno la imani wapendwa. Utamwamini Kristo alafu ubaki tu jinsi ulivyo. Hakuna fellowship ambayo utapatikana ya kumsifu Kristo na kumaintain ya kwamba utakatifu wako ukapata kumpendeza yule ambaye aliyekufufua. Utakatifu ulindwa. Pasina kulinda utakatifu, hapo ndio unaonaga unasikia yani ndio kuna nguvu za kimwili, lakini tukija katika nguvu za kiroho unaona ya kwamba hata lile jambo ambalo wanasema lile, mimi sina furaha katika hilo. Ni kwa sababu hujamwamini na hata kutaka kujua kwamba hakika mapenzi yake ni nini kwako. Huyo ndiye mtu ambaye atajikuta katika ushirika wa Yesu Kristo, hata awe peke yake mahali penye ako, atatafakari njia za huyo ambaye amemfufua. Maana wakati utakapokosa kutafakari, hata ukiwa peke yako, unajua tumepewa kazi hapa na mtumishi wa Mungu. Mungu alimwezesha akamfunulia kwamba hakika tukasome neno la Mungu kutoka from the beginning ya Genesis mpaka twende mpaka Revelation. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pasina wewe kuwa na upendo na huyo Kristo, pasina wewe kumwamini, ndio upate nguvu ya kusoma hata hilo neno. Maana hilo neno ndilo ambalo litakalo kufundisha. Ukuwe peke yako, uwe katika kusanyiko la watakatifu, neno hili ambalo tumepewa kwamba hakika mimi na wewe tulitafakari usiku na mchana tunapolisoma, itakuwa ni vigumu. Ikwenda mwaka huu iishe kama mtu amesoma tu vitabu kama 2 ama umefika katikati. Ni kwa sababu gani? Inategemea kwamba hakika relationship yako na huyu Kristo inakaa namna gani. Maana mpaka umtengee, hata kama kwa mipango zako zote, mpaka yani utafute uhusiano wako na yeye, useme ya kwamba kila tutafanya kazi yangu, lakini kufika masaa fulani nami nitajikomiti masaa haya kwa Yesu. Hiyo ni kwa kusoma neno, hiyo ni kwa kumwomba, hiyo ni kumsifu, ili hiyo uhusiano izidi kuendelea naye azidi kutia nguvu lolote tunalofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi ambayo tumepewa. Hebu tufunue 2 Corinthians haya yote ni maisha ambayo hakika tunapewa ya kwamba mimi na wewe iwe njia ambayo itakayo kutufananisha na huyu Kristo. 2 Corinthians
5 verse 17. Neno la Mungu linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sasa imekuwa ya kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Umetolewa katika ile uzamani, umefufuliwa katika yale maisha ambayo ulikuwa unaishi ndani yake. Kuna mizigo ambazo ulikuwa umebebeshwa pasina kujua, mizigo ya kijamii. Unapata jamii na kuambia kwamba hapa kwetu wao tunafanya namna hivi. Kwa hivyo ukitaka kwamba hakika tukopareti na wewe kama mtoto wetu uende katika njia hii, nasi tutakukubali. Na ujue kwamba katika maisha ambayo tunazungumzia leo hii, baada ya mali hapo utapata kwamba hakika mtu akiona jambo lolote katika maisha yake, instead ya kumconsult Kristo, anatangulia kupigia mzazi wake simu na kumwambia kwamba kuna venye naishi. Na kwa sababu wewe unajua ile asili ambayo ni ya jamii ya kwenu, unajua kwamba bila shaka hili jambo ambalo nimeambiwa, nilikuwa naona wakifanya hivi. Na upige simu kule, na wewe mwenyewe unajua kwamba hakika maisha yako sasa yamekuwa mapya katika njia ya Yesu Kristo. Kwa nini usikae na kujiuliza kwamba hakika mimi kama Kristo amenikomboa, amenitoa katika lile ama hiyo jamii ambayo umezaliwa ndani yake? Wakati unapotaka kukonsult ya kwamba niko namna hivi, na neno la Mungu linatuambia siku ya leo ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo Yesu ameweka upya ndani mwetu, ili tumfuate, tumpendeze, mpaka tuzingatie ule upya ambao aliweka ndani yetu. Bwana asifiwe. Amen. Si hata wewe uko katika upya. Lazane nguo ile ambayo ulikuja nayo hapa, si yenye uko nayo saa hii. Saa hii uko katika vazi lingine. Ni kwa sababu lile ambalo ulipaa ile sante, uone tena linakupendeza, litakuja kupendeza wakati mwingine kama umeliosha. Na upya huu ambao Yesu Kristo anazungumzia, tumeokolewa kutoka katika ile asili ya uharibifu. Basi inamaanisha kwamba hakika kwa sababu tumetolewa kutoka na ile asili ya uharibifu na tumepewa upya ndani yake, ya kwamba tunapotembea katika ndani yake hakuna jambo ambalo litakuwa tisho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna jambo ambalo litakuwa ngumu katika maishani mwetu. Na kwa sababu naona lile vazi ambalo uko nalo, ile ambalo umevaa, ukiliacha likichafuka, hata wewe mwenyewe utapendezwa nalo. Na nimerudia nikisema namna hivyo, na niko na sababu. Hili vazi ambalo Kristo ametupatia ya kwamba iwe jipya katika maishani mwetu, wakati atakapoliacha kwamba hakika liharibike katika ubaya, halitampendeza Kristo mwenyewe. Wakati wewe uko na jambo ambalo ungekuja uweke mbele
kuna jambo ambalo naona limekuwa shida na mimi, uone kwamba hana kupatia mwelekeo, anakujibu ako nasi kwa ajili ya kusikia yale ambayo yanatusonga, ili akapata kutupigania na kutuweka katika njia ambayo inafaa. Lakini wakati tunapojichafua kule, tunarudi katika ile asili ambayo ametutoa. Hapo ndipo mtu wangu anaona kwamba tena sina furaha katika huyu Yesu. Maana once utajichafua, hata wewe mwenyewe utaona kwamba hakika unahukumika, unaona kwamba hakika nimefanya jambo ambalo halijapendeza. Hii ni ahadi ambayo tunapewa mimi na wewe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ni wewe kujiangalia uone kwamba nitafanya namna gani ili niwe kiumbe kipya hiki ambacho kinazungumziwa. The way tu umeweka upendo kuelekea mtoto wako kama mzazi, wakati unapochafuka unamtengeneza vizuri, wakati mavazi yake inapochafuka unayatengeneza. Hivyo ndivyo Kristo anataka kwamba hakika hata nasi mioyo yetu ikapata kutengenezeka, hiyo mioyo ambayo itakayompendeza, hata unapomwabudu aone mioyo ambayo hakika inamfurahia na inamuelekea. Lakini sitamwabudu Mungu na moyo wangu najua kwamba wiki hii nimetusiana. Sitamwabudu Mungu na yote kwamba hakika wiki hili nimepora mtu. Hata mwenyewe ukija hapa ndio kweli utaomba, kwa sababu mimi sikujui na hakuna mwenye anajua vile ambavyo umefanya, lakini katika kiroho unasikia kwamba ni vita ambavyo unapigana navyo. Sasa hiyo ndio vazi la mtu huanza kuchafuka ndani ya mtu. Wakati utakapokuja hapa hata uone ibada ni kama mlima, kumwabudu Mungu ni kama mlima, jua kwamba katika vazi lako haliko katika njia ambayo inampendeza mwenye kupatia hilo vazi. Sasa unakuja kufanya ibada ya desturi, kwa sababu imekuwa ni Jumapili, wacha tu niingie kwa ibada, mimi nimalize niandikwe kwamba hakika nimekuwa katika ibada, lakini benefit ya Mungu ambaye amepanga siku ya leo tubarikiwe mahali hapa, wewe utaikosa. Bwana posi. Unajua kila ibada iko na baraka zake. Mungu anaweza kusudia kwamba hakika leo anakutanika na Felix, lakini akiangalia Felix anaona Felix amegombana na mtu in the course of the week. Baada ya amebebana, akija kwa maombi anaona huyo mtu ambaye alisukana naye katika mambo kujibizana. Hasa inapata kwamba hakika hata unajaribu lakini no true. Na kwa sababu Mungu alikuwa amekuahidia kwamba hakika anakutanika na wewe katika hiyo baraka, basi utaikosa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpaka tukae katika utakaso pasi na kujitakasa, pasi na kuona makosa yetu na kumulilia Kristo na kumwambia kwamba hakika kwa hili ambalo nimelitenda na kuja kwamba kwa njia ya kunyenyekea na kuomba msamaha kwake ili akutakase. Na hiyo kutakasa ndio ni ile kile ambayo unaonanga kila siku tumejaa na maji kwa nyumba zetu. Bwana asifiwe. Na wakati unapoishi ya kwamba joto imekuwa kali, unasikia kwamba hakika mwili wako umebadilika, unapojiosha unakuwa msafi. Sasa ili tukapate pia tena kuwa wasafi katika huyu Yesu Kristo, mpaka tuwe watu wa kuona kwamba nimefanya jambo hili, inakupasa ya kwamba hakika ujitakase. Kama ni jambo la kukimbia katika mtumishi wa Mungu, kimbia haraka useme kwamba nimefanya jambo ambalo naona kwamba linanipeleka mbio. Atakuombea rehema kwa huyu Yesu na utakuwa msafi. Bwana asifiwe. Amen. Si mnaonaga watu ambao hawajapenda usafi, unaweza pita uone kwamba huyo mtu ameshikwa by force, anaogeshwa,
kwa sababu hao wenye kumwogesha wanajua kwamba kika huyu mtu hata tukimwacha namna hivi, huyu sasa aliamua maisha ni hivyo. Kwa hivyo upendo, ninapomalizia, naona muda wangu unakaribia kutamatika. Kuna ahadi ambazo tumepewa tu mingi kama wewe Mkristo. Mimi wanga nasema jambo moja. Sijui wewe unajiulizanga hiyo swali. Siku moja sikumjua Mungu. Hata kama nilimjua, lakini sikumjua venye hasa nilikuwa namna hivi. Kuna wakati nikiambiwa mambo ya Mungu, lakini naona ya kwamba hakika hiyo ni kelele zile ambazo hazinipendezi. Kuna siku ambayo mimi nilikaa, nikaona siku kama ile yenye tuko, ilikuwa siku bora kwa upande wangu sana. Na ningeomba ya kwamba kila hiyo siku iniondokee kabisa. Wakati napoanza Jumatatu, naanza kuona kwamba hakika sasa niko na furaha. Hadi siku kama hii leo ilikuwa inanihuzunisha. Vizuri sana. Wakati nilikuwa katika hiyo maisha, siku hii ilikuwa inanihuzunisha. Nataka hata iende haraka kabisa. Lakini nikianza Jumatatu, nimerudi katika mood yangu. Hasa hiyo ilikuwa ni nini? Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakika wewe ujue kwamba hakika usipotembea katika njia za kimungu, usipokaribia huyu Mungu ambaye amefanya kwamba hakika maisha yangu yakaokolewe na yangu iokolewe, kwenda utatembea katika njia ambayo hutaona benefit yote ya Mungu. Wacha tukasimama napokaribisha mtumishi wa Mungu ili akapate kuendelea kutoka hapo. Karibu.